Kenya kwa ngiri mugwanja na magana matano. Lakini nataka kukuambia both national and county government, tukiwa marimandi leo tumesema hakuna biashara ya mchanga usiku tena katika Tharaka Nithi County. Mchanga ndio huwa inazuia maji yetu isiende haraka katika ile evaporation. Ndio unaona mito inapotea, inabaki bila kitu. Ifika Oktoba utapata Tharandoa ina maji. Lazima tuangalie ile area inafaa kuwa inachimbwa mchanga na ile ingine jarikava inawachwa.